Kama ndio kwanza unajiunga nasi, nikwambie tu hujakosea kuichagua Rich Sports kuwa ndio sehemu pekee ambayo inakuletea updates mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuangaza katika sehemu mbalimbali za kimichezo. Rich Sports ndio sehemu pekee ambayo unapata taarifa zote zenye ukweli ndani yake zinazoendelea kujiri kwa wanamichezo mbalimbali, hususan kwa viongozi, wachezaji pamoja na wadau mbalimbali wa kimichezo. Cha muhimu, kama wewe ndio kwanza mara ya kwanza unawajiunga nasi, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote mpya zinazowekwa katika Rich Sports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Halikadhalika pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa tayari umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa ya wanamichezo wenzako ya Rich Sports. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuletea taarifa zote zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Sasa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia msemaji wao Haji Sande Manara, ambaye huyu hivi sasa akiwa tayari ameshapigwa nyundo ya miaka miwili ya kutojihusisha na masuala yoyote yale yanayohusiana na soka kuanzia ndani ya mipaka Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, ikiambatana pamoja na faini ya shilingi milioni 20, ambapo hivi sasa kampeni mbalimbali zikizidi kuendelea ikiwa Simba pamoja na Yanga wanaelekea katika kuadhimisha yale matamasha yao maarufu zaidi, ambapo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans tamasha lao linajulikana kama vile siku ya mwananchi. Halikadhalika kwa Simba nao tamasha lao likifahamika kama vile tamasha la Simba Day, ambapo katika siku hii ya leo timu ya Simba Sports Club imeweza kuzindua rasmi wiki ya Simba Day, ambapo wiki hii kutakuwa kuna shughuli mbalimbali ambazo Simba watazifanya ili kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu ya Agosti 8, 2022, ambapo leo hii wameweza kuzindua wiki hiyo ya Simba Day katika viwanja vya Zakiem vilivyopo kule Mbagala katika wilaya ya Temeke, ambapo leo hii mambo mbalimbali yamekwenda kutambulishwa, vitu vingi vimekwenda kujuzwa kwa wana Simba mbalimbali ili waweze kuvifahamu, ambapo kubwa zaidi ni msanii ambaye atakuwa ndiye msanii aliyelengwa ama msanii husika, msanii rasmi atakayekwenda kutumbuiza katika siku hiyo ya Simba Day. Si mwingine basi, huyu ni mwanadada kutoka katika record label ya WCB Wasafi, si mwingine bali ni mwanadada Zuhura anayefahamika kwa jina la Zuchu, ambaye huyu ndiye atakayekwenda kuwa msanii rasmi atakayekwenda kutumbuiza katika siku hiyo ya Simba Day, ambapo kwa hayo na mengine mengi basi yaliendelea kuzungumzwa pamoja na kusemwa na viongozi mbalimbali wa klabu hiyo ya Simba Sports, ambapo kama ilivyo ada utani vijembe vya hapa na pare haviachi kutupwa kwa watani hawa wa jadi, ambapo leo katika mkutano huo wa uzinduzi msemaji wa klabu hiyo mwenyewe akijiita msemaji wa CAF, msemaji wa kimataifa, si mwingine basi ni Ahmed Ali, ambaye huyu ni msemaji wa Simba Sports Club, akisema ya kwamba kwa siku ya kesho ya Jumatatu ya Agosti mosi 2022 watakwenda kutangaza rasmi ama kwenda kumtambulisha mdhamini wao mkuu ambaye hivi sasa akiwa ni Mbet, na watakwenda kubainisha kati ya mdhamini pamoja na mtu ambaye katoa msaada, watatofautisha kati ya udhamini pamoja na msaada, ambapo hili limeonekana kama vile ni dongo zito kwa wana wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo halikadhalika pia wamesema watakwenda kuzindua jezi za mpira, sio jezi zilizojaa makorokoro ya makumbusho. Pia vile vile vijembe mbalimbali vimezidi kuendelea, na mzee ambaye anafahamika kama vile mzee Dalali naye pia alisema kwamba siku hiyo ya mechi ya Ngao ya Jamii ambayo itakuwa ni tarehe 13 ya mwezi Agosti 2022 watakwenda kucheza mchezo wa Ngao ya Jamii. Huu utakuwa ni mchezo wa timu za watoto wa kiume. Hivyo basi akatoa kijembe cha kusema kwamba mtangazaji atakayetangaza mechi hiyo basi ataje majina ya watoto wa kiume. Sio mara wanasikia Joyce, mara Aziza. Na huo ulikuwa ni utani tu akiwatania wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambao wamesajiliwa hivi karibuni, akiwemo Joy Romalisa Mutambala, halikadhalika pia na Stefan Aziziki, ambao hao mzee Dalali aliweza kutoa kijembe cha kuweza kuwatania. Halikadhalika pia msemaji huyo Ahmed Ali aliendelea kutoa vijembe mbalimbali na kusema kwamba hivi sasa wakiwa wamerejea, huku mkurugenzi mkuu wa timu hiyo ya Simba Sports
ambaye huyu ni Pablo Gonzalez, amesema kauli mbiu ya Simba Day kwa mwaka huu ni we are unstoppable, yani hatuzuiliki na wala hatushikiki. Sasa Haji Sande Manara ambaye huyu ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, naye hakukaa nyuma kama ilivyo ada katika taaluma yake. Ni lazima ataitetea na kuikingia mgongo timu ya Dar es Salaam Young Africans kwa yale yote ambayo yanatokea, au kwa wale wote ambao wanafanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kuichafua logo ya timu hiyo. Basi naye hajakaa nyuma, akaachia posti moja ambayo imeleta utata mkubwa sana katika mtandao wake wa Instagram, ambapo katika posti hiyo ameweza kuiweka logo ya Simba Sports, lakini katika ile sehemu ya katikati ambayo linakaa chata la Simba ameiweka sura ya Mandonga, ambaye huyu ni bondia aliyechakazwa hapo jana katika usiku wa vitasa, usiku wa ndondi, usiku wa mabondia, usiku wa wanangumi, ambapo huyu ni mara ya pili sasa anapigwa, ambapo kwa mara ya kwanza alipigwa kwa knockout, yani ngumi moja tu ilifanikiwa kumlaza chali chini na kuweza kushindwa kabisa kutoendelea na mapambano. Halikadhalika pia kwa siku ya jana pia alidundwa bondia huyo, na hivyo leo hii Haji Sande Manara ameiposti picha hiyo ikiwekwa logo ya Simba, lakini katika picha ya Simba basi pale akiwa amemweka Hassan Mandonga, ambaye huyu ni bondia kwa umbo lake, ukimwangalia ukimtazama kwa shape yake namna jinsi alivyo akiingia ulingoni, unasema hapa Mandonga anakwenda kunitongia mtu. Lakini ni amekuwa ni bondia mwenye kushangaza zaidi, akipanda ulingoni amekuwa ni mwenye kuchapwa, anapigwa kama vile mtoto na mabondia wenzake. Ndivyo Manara ameweka posti hiyo, ambapo posti hiyo imezua mzozo mkubwa sana katika mtandao wake wa Instagram, wengi wakibashiri mengi, wengi wakibashiri ya aina yake, huko Haji Manara mwenyewe akiwa ameendelea kukaa kimya kusubiri nini kitakachojiri, ikiwa wao wenyewe Dar es Salaam Young Africans bado hawajaanza zile shamra shamra na rasharasha zao za kuelekea katika wiki ya Mwananchi. Yote ni mambo ya kusubiri, ikiwa Haji Sande Manara ameonekana kufuatilia yale yote ambayo timu ya Simba Sports Club waliokuwa wakizungumza na waliokuwa wakisema katika siku hii ya leo, katika uzinduzi huo wa Simba Week ambao ulifanyika katika viwanja vya Zaki Mkule Mbagara kunako wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Na kama ilivyo kawaida ya wasemaji wao kutupiana vijembe, limekuwa ni jambo la kawaida sana, kwa sababu hawa ni watani wa jadi, Simba pamoja na Yanga. Hivyo Haji Manara yeye ameachia posti hiyo, mengine mengi zaidi yatakwenda kuendelea hapo mbeleni, nini kitakwenda kujili, nini kitakachofuata, ikiwa hivi sasa bado TFF wanaendelea kumuinda vikali Haji Sande Manara, licha ya kumzuia asijihusishe na masuala yoyote ya soka kwanza ya Tanzania, halikadhalika hata nje mipaka ya Tanzania, lakini bado anaonekana kujihusisha na mambo mbalimbali ya soka kufuatia posti zake mbalimbali zinazoendelea kutrendi mitandaoni mara baada ya kugongwa nyundo ya miaka miwili pamoja na fine ya shilingi milioni 20. Yote kwa yote ni jambo la kusubiri. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuletea taarifa zote zile kemkem za kimichezo. Salia nasi mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote mpya zinazowekwa katika Rich Sports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kuhabarika juu ya taarifa hizo. Lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa ni mmoja wapo kati ya wanafamilia wakubwa kabisa wa Rich Sports. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdul Razaki Omari.